na nyinyi huko mwanialo kutweka speaker, ulo kutweka governor, and I want here, I know there are very many governor candidates, sindio? Mheshimiwa speaker, come on your own time, I don't want andomaya lenoka umondi na speaker asenu kuenda utweka governor, kuyuka lonza endao support speaker, apana. Mwewondo nasia, when I come, I'm coming differently. And you remember what my conversation was? Join the team of friends who want to use me. Na tiwa wambe, kanala ngemambe. Hey, maitu la waituoni, maitu ikakila mekwenda. Nakalonzo na Raila, maipaluka. Kana Raila na Kalonzo, kana Kalonzo na Mudavadi, kana Kalonzo na Gideon Mui, kana na Weta, tuipaluka. Na yunye mutu kie magavana. Bona abichama yake usindi kwenda nguwe, alama kwenda. My friends are the ones who are going to go out there. Na maimanda. Na alame wika mesh champion wa umanda kebe laki Kirinyaga, Rift Valley, Kisumu, kwa Masai, Northeastern, kila mahali. Asuma kaa nyubawa kuhumuzi automatic.